ni kazi tu kama ile kazi ingine ambayo inaendelea katika Kenya hii. Kwa hivyo, sitaki kusema kuzidi hapo, nimefurahi sana kufika hapa kanisani, na naomba tu mzidi kutuombea na kuombea nchi yetu na kutuombea kama viongozi. Ndio tuweze kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Kawaida, Mama Recho uwanga ananisaidia kufanya kazi zingine, lakini leo amenisaidia pia kuja kanisani. Maybe nitamuliza acha hapa aseme jambo tu. Asante sana naibu wa rais. Ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Vika General na viongozi wote wa kanisa, pamoja na viongozi wetu wa kitaifa, tunamshukuru Mungu kwa nafasi mzuri ambaye ameweza kutuwezesha tufike hapa SK Mtwapa. Mimi mahali nilisomea shuleni miaka sita, form 1 paka form 6 nilisomea katika shule la SK. Kwa hivyo mheshimiwa huko peke yako, hata mimi naweza kujivunia kusema mimi ni mwana SK. Kwa hivyo sitazidi kwa sababu mume wangu ameongea katika mila yetu ya Kikalenjin, mume wako akishaongea hauongei maneno mengi. Nasema tu asante kwa kuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunashukuru na tunadhamini sana maombi yenu. Asante General Vika kwa hilo somo katika kitabu cha Zaburi 51 ambalo natufundisha mambo ya msamaha ama repentance. Daudi aliomba msamaha kwa maana kwa ajili ya mambo mengi ambayo alikuwa amefanya katika maisha yake akiwa mfalme, na hata sisi tunapotembea katika hii dunia tuko na mambo mengi ambayo tunamkosea Mungu. Tuzidi kuomba msamaha. Mungu awabariki na muwe na mwaka ya 2021 mwaka wa fanaka. Asanteni sana, Mungu awabariki.